Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, amepata neema ya kuwa hai mpaka sasa. Wewe ni upendeleo. Ukija kuuliza kwamba wangapi ambao hawapo hai mpaka sasa. Afu Mungu amekupa uzima. Ajue kwamba kuna sababu maalum ambayo Mungu bado anataka kuitekeleza kutoka kwako, lakini pia hata kuna kazi ambayo anataka kufanya kwa ajili ya Mungu. Na nikukumbusha kitu kimoja ndugu yangu. Mungu hajawahi kuumba mwanadamu ambaye ni asala. Mungu sio Mungu wa asala kabisa. Because bado upo hai, nakwambia lipo jambo lile likutokee. Lakini kwa sababu upo hai pia kuna ujumbe ambao Bwana Yesu amenipa kwa ajili yako. Kama inakupendeza karibu, lakini pia kama ukiona this is not my type, Mungu akusaidie sana ya. Bwana Yesu atupa neema ya kuandaa seminar online. Ambapo utakutana Google Meet baadaye hapo kwa ajili ya seminar ambapo jana tumeanza jana. Leo tutaendelea kama day 2 na kesho tutakuwa day 3. Mungu ametupa ujumbe kutoka katika kitabu cha Yoeli 2:28 kwamba itakuwa siku za mwisho kwa mwaga roho ya yote ile mwili. Waume kwa wake wataona, vijana wataona maono, na wazee wataota ndoto. So kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, Yesu Kristo ameahidi tutabiri. Na kama ni kijana, Yesu Kristo amesema kwamba utaona maono. Na kama wewe ni mzee, ameahidi kwamba utaota ndoto. So sitaki kabisa kuweza kunanili kukuvuruga, lakini nikwambia semina ni nzuri sana. Ambapo tutamuona Mungu akisema na kanisa lake. Sasa tujiulize kwamba kanisa ambalo litabiwa na Yoeli baada ya Yesu Kristo kuondoka hapa duniani. Lazima na kwamba kanisa litabiwa na Yoeli baada ya Yesu Kristo kutoka hapa duniani. Unaona? Hapo tayari vitu ambavyo vimekufa lakini vipo hai. Tayari vitu ambavyo vipo hai. Sasa tunajua maana ya kanisa. Kanisa nini? Tukajifunza jana. Kanisa ni mtu yote yule aliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anakuwa hai nini? Anakuwa hai baada ya kupewa uzima ambao ni Roho Mtakatifu. So nataka kusema nini kwamba kanisa pasipo Roho Mtakatifu hilo sio kanisa. Mtu pasipo Roho Mtakatifu sema ameokoka kwamba huyo hajaokoka. Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kuna mambo Yesu Kristo aliyafanya, kuna mambo mitume alifanya, kuna mambo kanisa leo linafanya, kuna mambo kanisa mchungaji wako anafanya, lakini wewe huwezi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Roho wako Mtakatifu ndani ni dhaifu, au Roho Mtakatifu huna kabisa. Kwa hiyo nakaribisha sana kwa jina la Bwana Yesu. Tutakuwa tujifunze mambo mengi sana. Na leo tutaanza kumjua kabisa Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hiyo utakapoingia leo saa 4 pale utaona jinsi Roho Mtakatifu anavyofundisha. Kwa sababu kumshukuru Mungu kwa ajili yako, uwe na wakati mwema. Wananiita kaka Mlokole. Siku zote anibadilisha jina. Najua Mungu anapokupa jambo anakubadilisha na jina. Anaita Mr. Utatu. Mungu akubariki sana. Amen.